Asante sana msikilizaji, karibu sana kwenye merendemo ya kimwambao, ikiwa ni siku nyingine tena Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa Julai 2023 msikilizaji. Na kama desturi kile Ijumaa huwa tuko na mgeni, na leo hii basi niko na Salim Binzi hapa, ukipenda mwite BwanSalo, kutoka ndani ya SPB, SPB tuko pale chini ya mzee wangu Hamisi Musa Mwidani hapa. Kwa hivyo leo hii msikilizaji, kama desturi, na kumbuka kwamba leo ni siku ya Kiswahili, kwa hivyo takuwa tunapiga mle mle mwenye Kiswahili, mama ntiriko maneno wawe na tashtihi kidogo, tashbihi, msamiati pale, kijua kikati ya nyimbo ambazo zinapendwa sana. Kuna jema mwingine pale maeneo ya vijiwe ni Mtongwe, wanaipenda sana hii nyimbo ya BwanSalo, kijua Bwana SPB ni kati ya benda ambayo inafanya vizuri sana katika tasnia ya mziki wa mwambao wa tarabu kutoka hapa mkoani Pwani msikilizaji. Basi bila kupoteza wakati na wasaa, nitakuwa naweza kumwalika mgeni wangu hapa tuweze kuzungumza mimi na yeye kuhusiana na swala zima hili la muziki wa taarabu kunaendaje ndaje, na vile vile kumbuka kwamba tuko mubashara kabisa kupitia akaunti yetu ya mtandao wa Facebook at Radio Kaya, pale unaweza kumshirikisha na mwenzako na vile vile tukaenda vizuri kabisa, na kwenye mitandao mingine ya kijamii msikilizaji kupitia ukurasa wetu pale wa account ya Instagram, Twitter na TikTok at Radio Kaya, hashtag eka merindimo ya kimwambao. Mwana kwetu ananiita Ras Mangale. BwanSalo, karibu sana kwenye studio zetu za Radio Kaya. Ujisikie uko nyumbani, manake hapa ndo nyumbani. Asante sana bwana. Sogelea tu mic hapa. Asante sana bwana Ras. Tutaka tujue safari ya mziki BwanSalo. Mwanzo kabisa, tunajua na mimi nakujua kabisa, lakini kuna ule msikilizaji ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, majina yako kamili wanakuita nani? Kwa majina kamili naitwa Salim Binzi Mwakolo. Hiyo ndio jina langu kamili. Jina la usanii wananiita BwanSalo, walinitunga wao wenyewe. Haya, Salim Binzi atokea wapi wewe? Natokea Mtongwe. Mtongwe mkubwa. Haya, Mtongwe gani? Mtongwe Midodoni. Na Mtongwe sokoni kule, si wapi? Ndio hapa sokoni hapa around dogo. Okay. Tuzungumzie safari ya mziki wa taarabu, ilikuwaje kuwaje mpaka sasa? BwanSalo ni kati ya wale wasanii ambao hawajawahi kuchuja wala kufulia katika tasnia hii ya mziki wa taarabu. Kweli safari ni ngumu kweli. Lakini kuna imani unajipa kusema siku moja lazima nifike pale ambapo wanapataka. Sasa bila kuogopa wala kuhofia kuna nini nyuma yake. Sasa unakuona paka sasa tunaendelea na kujisukuma na kujipa matumaini. Lini labda uleza kuanza kuimba muziki? Na miaka mingi kama 15 hivi. Na kipi ambacho kimeweza kukufanya ukabaki katika game? Bado yale malengo yangu nayotaka hayajafikia, na pale ambapo nataka mimi niwe. Sijafika. Nataka niwe pia mimi miongoni mwa wale wasanii wakubwa tajika Afrika nzima na zaidi. Sasa ndo bado napigania ni hapo. Je, tangu uanze umeanza tayari ukiwa chini ya SPB ama ulianza kwenye bandi nyingine alafu ndoka ukaingia SPB? Yes, nilianza bandi zingine ndogo ndogo hapo. Kwa kina mzee Sudi huko nikatoka, nikaja New Star tukiwa na kina Ramaka Moni hapo. Tukijaribu kutengeza vinyimbo vyetu, lakini hatukuwa na nini tutasema exposure ya kutusukuma. Lakini ndio tulipotokea SPB ndio tukaje tukajiunga hapo sasa. Tangu jiunge na SPB chini ya mheshimiwa hapa Hamisi Musa Mwidani, mziki wako wewe kama wewe, maisha yamekuaje? Tueleze tu kwa kirefu ndio msikilizaji pia ajue, manake kuna kwa kuwa na taarabu sana sana Likoni SPB ndio huwa mnatusua sana. Kwa hiyo nilipoingia kwa SPB niliona mambo yamebadilika, yamekuwa mazuri, na pia wajua kwa mziki ni upate jembe. Tunaita jembe, yani chombo kizuri. Ndio. Kinakupa nguvu na motisha ya kufanya kazi. Sasa pale ikawa kuna matumaini, na pia ikawa tuna uhuru wa kutengeza nyimbo yako. Na wapigaji pia wapo wazuri ambao wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Sasa ile kidogo kidogo tuona kumbe tunaweza, na ikawa zinatupa kazi. Mpaka hivi tumefikia hapa leo.
Kwa hivyo tuseme kwamba, na hiyo inaleta kwenye swali langu hapa, je, muziki wa taarabu unalipa? Muziki wa taarabu unalipa. Unalipaje? Unalipa kwa bidii yako. Unajua mimi naamini ukifanya kitu kizuri, yeah, unapata matunda. Lakini ukifanya kitu kama umezembea, au hujui huna malengo nacho, unafanya tu kwa sababu ya kitu fulani labda. Utakuta kama hakuna faida. Lakini ukiwa unafanya, ukijua mimi nafanya kwa malengo fulani, nataka niwe kitu gani. Lakini kwa hiyo huenda ukaonekane tu harusini, sifa, ama kufuata mademu, ama kutembea miji malelo kwa matuga, kesho ni nani yuko Msambweni washerekea tu kutembea miji na kula wali mwingi tu. Basi ushafurahika. Unapiga dongo ama nini? Maana wanasema kwamba ni kuna watu, kuna baadhi mtu anaenda tu kuonekana kwamba bwana BwanSalo jana alikuwa kwa kiteji. Kesho yuko kwa Mtongwe. Kesho kutwa yuko Mbuta ama yuko hapo Shonda huko. Kwa hivyo inakuwa haina natija. Haina, si wasa nataka pia 150 lakini jana tulikuwa na Msambweni huko. Ulishika kulikuwa na watoto atibirika na mjogo. Sasa washerekea tu kenda kiona vitu kama vile. Lakini lazima uwe na malengo, useme mimi nataka kuwa nani, ama naingia kwenye muziki kwa sababu gani. Sasa mimi nilipoingia kwenye muziki nilisema nataka kuonesha jamii kama taarabu pia inaweza kumweka mtu high level akawa na maisha mazuri, na pia akawa mtu tajika wa kuheshimiwa. Haya, msikilizaji, kama uko na swali niambie kwa 20931 pale nambari ya ujumbe mfupi hiyo, na vile vile nitakuwa kwa baadaye hapa nitakuwa naweza kukufungulia tu laini za simu ili uweze kuongea, umuulize swali BwanSalo hapa kuhusiana na kila ambacho anakifanya wao chini ya mzee wangu hapa Hamisi Musa Mwidani. Anawalea vizuri sana. Kuna siku moja ilienda kwa show pale, sitaki kutaja hapo mahali, wanakula vizuri hawa. Tuache tu nafiki nini, wanalelewa vizuri. Alafu pia bende ambayo na nini. Hicho kibao ambacho kikaenda hewani msikilizaji ni chake BwanSalo hapa. Mimi kati ya shabiki ambao nakipenda sana hapa. Lakini kwa 20931 vile vile mubashara kabisa kupitia ukurasa wetu wa Facebook @RadioKaya msikilizaji, tunaenda taratibu kabisa. Wacha tupate kionjo kidogo alafu tutakuwa ni wenye kuweza kwenda mbele. Na huu kijana bwana mimi nimemlea mwenyewe. Manake kama mwalimu lazima kuwe na mwanafunzi ambaye una mentor. Wewe unakuwa mentor pale. Subiri tu mike kidogo hapa. Mimi kando na uimbaji pia ni keyboard master. Kuna watu baadhi ambao nimewafundisha na wamekuwa wazuri tu. Na pia katika mambo ya uimbaji uko kijana pia naye pia anakuja vizuri, na pia amenishinda wewe akipata nafasi. Mashaallah. Amleteni tu na sisi tumuone kama atakushinda ama ni vipi. Tumleta isha. Okay. Sasa hivi maisha kulingana na muziki baada ya kuingia kwa corona, maisha yamekuaje ya muziki hasa, na tuzungumzie pia wasepe B. Maisha kweli yamerudi nyuma, na sanaa kweli ya taarabu imerudi nyuma kwa sababu ilikuwa kipato kimekuwa kigumu, na pia ilikuwa haina muda wa kupiga maraka, wajua calls zetu sana zinazoshika huoni za usiku. Sasa zikarudi kawa kuliza usiku hakuna, na za mchana watu hawapendelei kwa sana kwa sababu wana kambi huwa zina muda mdogo. Sasa ikawa changamoto kubwa ambayo imetumiza sana hiyo kweli. Sasa kipato cha kujivuta, na sisi wengine tushaadamia hiyo tasnia, tuko katika mambo ya taarabu tumeadamia hiyo tu, tukujifundisha hata kushika shepe. Kubeba zege. Hamwezi beba zege kama siye. Maake siye wengine tunabeba zege. Siyasi ya kuvunja biskuti na kidole. Unakaa kwenye kochi pale unaangalia tamthilia kidogo. Naletea urojo wa viazi. Kwa pata akili ya kutunga mashairi ukapa. Acha maneno BwanSalo huyo. Mnaoshangana wewe ambao umeweza kuja kwenye matasa wengine tu ulizoliwa mjini wewe. Vitu viweze kwa mjini, acha wewe ambao uliweza kuja tu na basi. Ndio mambo haya. BwanSalo tuko na dakika moja na sekunde kama 30 kabla tuende mapumziko hapa. Kuna maswali nadhani umeweza kuyasikia. Kuna mmoja anauliza akiwatake na kuaje. Ikitutaka kuna namba za simu ambazo tumepeana, tutapeana. Ndio. Na
kiwango cha pesa alichosema sisi kulingana na distance pale tunatoka. Uh-huh. Kwa sababu bei ya ngoma ni iko kando na magari ambayo tatupeleka paka pale wale wasanii na vyombo. Mhm. Hiyo ndio itaeleza ile kiwango ni ngapi. Okay, haya, asante. Kuna mwingine kauliza hapa. Ana kipaji, Murashi Mwatondo. Je, kama mtu kama ana kipaji cha kuimba, vipi anaweza kujiunga na BwanSalo ama utaratibu wake gani? Rashi Mwatondo lungalunga kwa Nagoda. Anaweza kumtafuta tukaongea kwa zaidi tukionana. Haya. Na ile swali lingine hapa kabla tu tuende maana sekunde zimeisha. Nadhani tutakuja kujibu lakini kuna Tuma anasema mtu kuimba tarabu mpaka awe je kashachika na mume wake. Kama mtu msichana anasikia haipo je? Anauliza, anaongopewa yani wadanganywa ama hii mkweli. Lakini kabla hapo, wacha tupate matangazo, tukirudi, tutakuwa kwa tunaweza kumjibu alafu, tushereshe, tumalize, tupige mziki.